Owanu Alhaji Bazi Hamid Said
ngam fikiri ha mabano e mabru e kanseli wano e mana zanzi za shpaza za hebatini ngam ziwano wano e mabana harusi za wano wakansi harumetru vininu e ngegu alina umru wajoka warabia mtukufu haji Hamza Iduna Haji Mbazi ili rijeri funguhe rahima sihu ijaji gambika mahudu hulu marzei warungwa buwawuzi saa sita ya tujeza hatare kanzi tarifa iyo tifarisa haruma shuhuli ilozi gara gari shukuri yao na ulida watu kufikao do wali yao wadi wani hula wakanti ya waha waha ngari lindawe ruhusa hili rifungue ya shuli ok shuli nui nini kati hansi mbili nyituku ikawo itende ilo nensi mraji ku yambaji nanu yes ku ya kistara ya bambao machafu ya huchu oroveli nanu mji wa shindiri waka huchu asufa leo waji wa rifundo nitojo kukua naono mji kukufu wafuni harume bambao ya juu Ndiye mane kaunga mparo ya mtukufu Hamid Saidi mjini Moroni ya jebano ya je ya wone mabani hae ama haji Yusuf anu wadu ngapo kwezi izote zabari kwezi Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa maulana rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa ashabi ajmaina amma ba'd nusuku muhimu au kaya ejami de shukra bahi kwezi awakala wa henti ya bambao no mjimtukufu wa mvuni suru waka umlindani henti ya mbaji kwa urubeni barak na shindini wale mana nongone wa mtu la hazina bado natoka ujabani shayo miji ya hangu ya kienzi ya kingazija rondo ajusu fa tuju shangai abongo tambira ni mwambie ni ukama rahaba menji bwambaji ne miji ra ivumbwa bana mja hanyu au kamja rumwe bambao na yinu si ya hanyu nasi au kaya sidali kajajo rumenge kajaka unembaji abone abo ya kaujusa msafu abongo si wahu ule henzi ya shasi wa karibu abongo maudu nga sinazinji zehamba shomju wavuuni mudu wa ukainde ilmu ya hatu aukaini usomu mungu somewe abu haja moroni haja fanyazi
onji unu omji wa uaminifu Mpanga mjua ukaya haini serikali ya haja utuwa amini wa wanika ya kila ya heti Awongo omji wa huja enti mtukufu ya manyu mjemra ngalie Je baki niki ya haja Kika hanguna wili mbeshani marahara Shange yola zimu eza muka kanu Mwuroveni ne mvuni wari Ole sekibla ya khe hafta mtukufu inu ikawo Inucha yeshi nga vizia suamba hini Ramba lech Ramba mbazumane Zuzo tipia suku wa uzirumi ya gagawe ya akoka ini ya gagawe ya usara Runga beza dakia wa kwezi kwa hivi sufa Kepanga mjua uka ya haini serikali ya haja Otoa amini wa wanika ya kila ya heti Awongo Omji wa huja Enti mtukufu ya manyu Mjemra ngalie Je baki niki ya haja Kika hanguna wili mbeshani marahara Shange yola zimu Eza muka kanu Mwuroveni Ne mvuni wari Ole sekibla Ya khe hafta mitukufu inu ikawo Inucha yeshi nga vizia suamba hini Ramba lech Ramba mbazumane Zuzo tipia suku wa uzirumi ya gagawe ya akoka ini ya gagawe ya usara Runga beza dakia wa kwezi kwa hivi sufa Kamuna uku wautele rame mrongo banu rame jaja ukaezi mzinu nesali inu rirege rihala Zimuhalia Nemine mrongo lia uyuwa hii Lekeza mderi nikenie lelo na maungu Abu mwena bajedwa maana waheniji mitukufu hiyo Haji Hassan Sheha Ujo urenge mitro Kwezi manotabu Kwezi mashababi Wasirize nambu wa wanudungwa mbaza deshire Kwezi wazazi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Usiku wa leo, darbesho marahaba. Aukati misoba na kwezi nimbaji ni jimla. Wamujane siya itahidi jimla, mijishelaya siya itahidi. Wamuja nende jinji la uroveni. Ikao ndo hapuhaye mzazi ya zaya bwana harusi Saidi Alimbae Yusufu Alimbae Samahani Tome Kaundi la puha yimbaba wa bwana harusi Uparwa Alimbae Sha ushababi hae Atudu uparwa papa check Ani sheki ya mapesa Ashati sheki ya makartasi Wanimisa wano kwezi nimeshe marahaba iba ambao jimla Nenfu, nele jinjira mfuni kwezi Auka yemba jini ikangwa tsa humana mshe mwema wetu na hodi arwe babao Mahususu harumwele jinjira mfuni kamfuni Tuhuwa shindiri na urobeni wa njia hivu pia Abo sirabaki abo resodunga abo hamambuju Rinchi haruma de jinjiru. Kwezi watukufu haruma de jinjiru la urobeni ikao nila puhae bwana harusi. Namkerathi kwezi nifungue wabaye waifi. Baishe maudu ndo winji wajoka wonisiwa. Mungu wa halumu urobeni la mungu. Mungu. Harumale jinjila urobeni kwezi ya puha ebwana harusu isufali mbae Apuha haruma ya inya jabu Kao ya inya inu Indu apuha zendu juu za urobeni Undu apuha haji Breme Padingwa diso haraka Breme Hunu ndo hapuha haji mwenye Mse mwenye fundi Mse mwenye useini samahani Mse mwenye useini inde nduju Ya harumale jinjila itahidi Genji rambe urobeni Genji rambe harumale da holinu Hapuha haji mwenye fundi Isho neshe insida weswafu
Banda entovu ngabo shintida weswafu. Ngabo Haji Mzee Ali Bushiru. Yone mbamba. Kahaini mru ya biroda honi hendo fanya betiti mkwi. Neto hula. Yone mbamba. Ngabo Haji Yusuf Bushiru. Yone mbasi. Uwelu nararahili inwe taha wanawema ya bekoda honi. Ngabo Haji Mwanze wa Bushiru. Yone mbakudi. Banda abo ngabo wa jomba. Ngabo Haji Mzee Mwinyi Husaini. Ngabo Haji Mwinyi. Ngabo Haji Ali Mwanashe. Kaonge Banu. Ngabo Isa Hasani. Ngabo Muhammad Himidi. Urajiwa hao wa Johoni si wa Maudu. Ali Manashe. Ali Manashe. Garendao harmo upande wa Hembaba. Au kakartura jisaha kukwezi umze shefu. Kartungwanda haufu misha uandruwanila dimuanisi wa hauka Maudu wengazi jange choka ujabana. Kartungwanda wanruwaidi. Baijo kilu wajuka ukabanu Maudu wa kihazini kako kabana. Waonise kwa Emanawe inge na mzaze na mbaba. Emanawe hamadeni na mabiani mbaba heuparwa alimbae. Hapuha haruma enya mkudu. Ya shindini. Ikawa enya mkudu iyo. E ahali ya hayo. Yene ya harumeba chini. Ngio uroveni. Na uroveni kwa jono na uzamba. Haukaye mkuduwa ye. Banda hapasha jahazi hajaru maisha Konji ya uroveni ato wanda msihiri. Msihiri wa handa ni wa uroveni ya wanda mnyankudu. Gea kauje shindini. Gea je male, gea je harumi mpachini. Kupia nana yinkazija itambaza. Yuhu de mze mkudu. Bahe mze mkudu uo. Weto kawema. Ye roho. Mkudu hawa de roho. Weto kawema. Ngabwa mbaba. Mhu. Yatende ya limbae. Uparo Haji Madi ya limdashambu. Ngabo Haji Hamada Mbae Mhu. Kaonde ya zawe kule mapesa hoi mabuku. Ngabo Haji Turuki Mdohoma. Ngabo Haji Ali Mbae. Ya zawe kwa naharusi ya linike mtukufu hoi. Ngabo Hamada Mbae Wabili. Kau hakana vika toribano. Nyuangazi jani humjua. Kowe mawahahe ne roho mpu ya hahe. Neda mpu ya hahe. Wao ndo wa baba ngazi yao bangabo bakazi ya lingoni shama boku hatongolezesha haya ngamba ngabo Haji Mzee Mwenye Abdalla kumbuni wao ndo wa baba namkera leo mmoja wa yetesi ngabo Haji Hasani Umuri maweni ya dimani wao ndo ndea ngabo Ali Ibada Nyuma milima, uo halilodea. Narizie yao. Naruto kumbuwa waili. Baye karando kumbuwa wenji. Gabo ajoka. Ojo umaniwa. Shana naruto rongo wahu. Gabo wananya wabana harusi. Gabo Muhammad Saifu. Nisi mkumbuwa kwezi. Gabo Muhammad Saifu. Gabo Hamada Ali Mbae. Urobeni. Ngabo Abdu Hamada Adamo Shindini. Ngabo Mabuku Shindini. Ngabo Sheikh Narizie yabo. Wenji wajewa fungula maudu. Yefamiyo kwezi. Wanika mwana mtukufu. Warohonku. Warohonjema. Akawra haudi. Hindi haru mwale jinjila bambao, haru mwamji wa mfuhuni. Banda hanji haru mwale jinjila mfuhuni. Banda hapu hemnya mkudu, ambabanguna msisahi fami sharifu. Banda hapu haru mwainya mkudu,
ambaye nyayandunga na abo na msodunga enya sharifu bae mana ujoka onjomzabo ujoka sheri kwanza utimiwa sababu kwe hadumu kutukia hadumu omjini urobeni harumu enya sharifu gabo wa baba abo na mnirusu pezi wangazija bansonga hune bansonga kumbwa waidi waidi yembaba wa handani yembaba ya Zaidi Tea House bana Ibrahim Ahmada Haji Ibrahim Ahmada woni mbaba kao haza letu la jitukufulini ndi azale tundala hao ngabo Haji Asman Ahmada Pekos ngabo Sulemadi mfungulie haa tsawe hao Masha Allah Pekos ngabo mjomba Gabo Ajomba, Wahle Daholinu, Gabo Haji Ali Muhammad Nasir, Black. Gabo Ali Ahmed Madi. Marhaba. Gabo Haji Said Ali Said, Pijani. Gabo Ahmed Muhammad Darwish. Narzia wo Mabu Ajwaraji Suharaji. Kwezi. Banda yembajini nezi ya isahini ino mjua rove ino mjua shilini sedali mfaume tsuru mbujo Masha Allah harinika ima na mtukufu hoi ije rimike ni nywa babao na nywa mfuni maudu dezilo za haba shale oru kahujari uone zezi ya maishe katuzijuao Auke mwana woi hasa hatendele doda honi Ika mdu hatendele doda honi Mdu hunda ununu riu hunru Mdu hunda wana riu hunru Riwa hunru Mdu hunda mali riu hunru Ema runda baki ngarjo ya hunda tena isha Allah Maudu Ngarjo isha lewa na mmo Kabati ujo kuza Ulovanu ujo kahuja Isha Allah Ngarjo tekeleza Ye mahari Yahe mwana woi Ama usikwa leo, rikahu kade mwana nuwananya, wajewao ni suwa dedaho sheleka wadungwa ni mfuwa tujambaba ngarendo nda huvi. Banda kamu njabamba uhona mfuwa, shele daho nda hunu. Hudahuni raka huja, rijuwa karija haruma daho la mazarifu, ya uboka maji. Maji ya zamzam. Bahema zamzam ya ukwezi, lejijila urobe nini, lejijila wa shindini. Kwa ihulu haralzivi jana za shikomori. Bil ero. Wajaze waka uprepare e kafeino. Ngari ninkawo sabuni haralzivi shirini za shikomori. Eza baki ngarjuzi tansana munga maudu. Na waje mzama na wano ya renge bahusha neneyo. Wasalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Kansa kusamaha katika mle kwezi. Bawa wanama. Wajil mama, hai, bismillah. Yeti ya bambao, nomji mtukufu wa mfuhuni. Gwa shukuri yao, yebwana harusi hoi. Nano waze hao, no imabani hae wa mbala ujababu. Garendele yao na parwa ya mwana nyasi sule mnemua sule mnemua karibu hulu uje uweshe marhaba ya huwa tukufuwa Alhamdulillahi Alhamdulillahi thumma Alhamdulillahi Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدًا عبده ورسوله قال تبارك وتعالى لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد كوزي وكيرما إسلام إكاون دوما حضوريا Haruma atengwa jitu kufu hamanda linu Haushuhudia yesuna mengoni mweze suna ikawo Domtrume yazisunisha
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukufu wa marengo, kwezi mwambajini baraka, mpazamro, shanga mjuli wago. Mjaharu mwenzi ya bambao, mtsauza wa mji wa Mvuni, mkaze anteni ya hanyo, insha Allahu, kamna umantirezo wa hanza mnyezi. Insha Allah. Kwezi, sirumabanu, nehinya tuapirusa, sirumabanu, nebambao kamil, sirumabanu, nelejiji, lavuni. Nsina rongozi ngiza mwabi ya nitondo tokaya, sirumabanu njeni mbeshele ni marahaba, ikawe mbajini, leloti handa, wala leloti kadwabili, wala leloti kadwararu. E 40% yo yambajini. Nyezi mgu haja, haka urifangile neama yae, harumale daholinu, manabanu ekambrede mjini, ngabodaho, ngabohinya, ngabodaho, bariki ngabodaho tena. Baya harumale daholinu, leloti handa, na wumu wambajini wumajolao ni wumu karija jitwa imana lindeleda huikawo madi isa umjini mba umjini mbudangwani halija karijamba sijao risukuria alhamdulillah lika ujwani imana mbe wabili harumale daholini tunyo umji lija abdulazizi mbae umjini bagandawani ukauli ya uwebwa na harusi usufambaye karna hamba chigyao usufambaye upata mungu upata mungu roshango jona katoka yanga mjoka we dhahabu ekawe hansiwa bironi we dhahabu ekautilo haruma valizi we dhahabu shaye mbrujoka hurunga no ili ukenazisimu zili maudude ujohuja yambe imana dhahabu tushuru ya dhahabu Shambu renga hairungu, ijopara nkame, hawi para ipuli, hawi para ile kukazoba niwe hambwendri. Taji kwezi. Ye mbrujoka ufumbu wa maudu ya rengeze dhahabu ike, ike nazisimu zili maudu shatindami. Mimbru na rengu ala vole, ngamita yare urumishi henga zijapu ya jongu mji wanguni kwezi. Siruma vanu. Nuwa baba wengine daholinu ikawa ni mbaba ahe ebibi harusi woi njwa usami hibata matire mkwa davuli Ibrahima Hamada homjini mtuje kwezi uone ya zaya leba huwa ikawa Yusufa mbae ende ya kahuja awa Sufali mbae kwezi. Njohu sami kwezi. Bata bati nangu wala voli. Au, sufali mbae. Bahija, imbabe wabili kaundu ya himilale da holinu. Vaja, mesue pekos, omjidi mfuni. Na msiata maube, ujoka mjia maube, ujoka mjia maube, ujoka mjia Ijani mbabe wabilikao Boya haja karijama tijao mbabe anisa Suleali mfungulie Kwezi muangazija Na mtona he na mdogo tona angalia Na mitikaba la tishia kama mena mnaka usiniwa Mtu mtabishani babiti mruwa mtabishani Ikao uwababa Ikawa ndo wabungula banu Badiyo wa baba Ngabo wa toto Ikawa ndo walazimube wapara waruma Ndo wajumba wadauni humu Saidi hadumu Ikawa ya baba haji hadumu Hafuwa humu jiniro veli Ziyan Sao sao Wanyi hadumu sao
kamtian kubara ma yijini yatena e aduga sini hadumu ali muhammed nasir ujuliano hele jina la black ya jili ya mwanashe wae nasir muhammed nasir itawo maudu doba lazimu wadi ya mrongo maana tarijavumba mbae tarijavumba mbaba hawaka toka ya yoji roho mba chijabano ya mbae wa hem mbide harusinja mbumbua ikawo hena mbu ya kausoma fiki hinda hafubuni alisomonae na haji fundi Muhammad Nasir ikawo ngabo hao hau finanse enda zijakami Saidi Jelhan minister de wasine hemi okwezi hemi ya jahaja ya tuja maudu ikawo nga limpeshe loni marahaba nisami ikwezi mtuka mle sha nga ni mshukuriano mjoni hanu mjua hasuna zingaweza hanu mjaha fadhila nga mjumreje iha fadhila harumwe malawo ya hanu na humwe mbeleani dua mnyezi mguye jejiye ejazimuzi dori hura wala afwa minkum wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Abdul Aziz mtoto Fatih Hamzi Abdul Samad ya huni kawito au kaunu mwandu wandola ngarjo wi hatimishan wa maudu kamwa mtso kaba ma ila ruahi lula min salihin wa ala niyat al-kabul wa qada'i kulla su'l wa ma'mur aslah zahira wa batina wa ala niyat at-tasri kulla asr wa lutf majal al-makadir wal farj al-ahmad mustafa sallallahu alayhi wa sallam bi sir al-fatiha اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم اللهم انا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الاعداء اللهم انا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك اللهم من شرورهم اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا متقين اماما بفضل سبحان ربي فرحت عند فلاسفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اه هو شيمباتي نارولي نسير نولي وابي مالاو كاكاي هاتويا هو مسجدات وابي هاتوا وجو كاميني داو كمبو بين هاي هو سابريز
Thank you.
Bwana harusi na bibi harusi wadoka kabila Shingazija bandi zoni zoriomba o kaya wanahatu wadori para hautanga za ila kabila hatu ribatishe itaivazima izo nizo riomba o na zila zoti pianga zijau hema lezi kau duwa ya rumi yao na vaduka batimalizi mkatu vadumbu ufundi ya kukati na shida sheo pia karibu kwezi wanlaki kanaya wabasa inunga rijo funguha au kashmi juwaki nana garishukuri yao yesi kuya yalehitize oo watoka mbona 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 Kau luka ribuiro, jumong biani, musim berisi mana berisi. Rasa sakitnya naru rani kuat sesa sendiri. Rabu, sesi yang kaya. Uroveni Zwangu haji suka mbae Nena mzwangu haji adimanashe Gari shukuri yao Rikana tamanizo kana Usuwa leo uru Nemsiabaji mwota wi Kana usuwa ulala Abugei nari ulao kana Kweni hini Nemsiabaji mzwangu haji suka mbae Nena mzwangu haji adimanashe Mzwangu haji adimanarusi Gari shukuri yao hundu kukwani Kamja humo huja Kamja humo huja kwezi Rikana tuwa malizo kana Kamja humo huja Kamja rikana Aboge na mkaribu kwezi Wanyasi mabwana harusi Mbakote plastika ura mbakizali Mbakote kukwani Mkaribu ulaze plastiki zoha uchi humo Mche mkezi Rikana tuwa malizo kana Nisiyataji ni usiku wa leo hiyo Kenungana Usiku kitao Nakaribu kwezi Kejala na usiku wa leo hiyo Nduwa swidi Narishukuri yao Kisa usamaha Usukumani chengu dadini wana ma Dadini wana majibu Nani wana ma wanisi atambao kawo Dura kawantile chengu vahani Kukuka nikotelewa Kariju sikonieka ilikuwa shigia kansi zini mwana nikau kwa duzo wadisi. Haizo kuizu watugu, yifasafa ya nendola inu inamna ikau doidiyo yende ujue nizu. Uwende mbukao ndo mbujajia ya ronese yifasafa ikau ndo ijugu gabani. Kwa tafadha mashukuru. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا مولانا رسول الله صلى الله عليه وآله وأصحابه أجمعين أما بعد كوزي وتكوفو تشنغوي لك إسلام لك بيلا بانوز براو ليلوينو اندزهم باسوز أو كايو Nekama naranaumba huyumo kujitabisha. Vijili wali netabluwa hensi ya ganda yamu njomfumi. Ikawa mze watu uzale wabdala ikanguta huwa mruwa. Wabeza mfumine bambao eka juzifanya watine mruwa.
Rijili wa an intellectual. Neymar. Waibamba wa atuikao wa naanyaze Dr. Yunus. Ikangu anzuwa mbindrazi ya he. Enfu ni u kadaona. Abongole luna mkiravi. Siri kuru mwabanda mine mwana na Muhammad Mada. Waikoni. Rimpishe isahani shamje. No tishashije. Nishasha hatuwa ukashusha masel. Chao imana mvuni homsali haniha. Woi mwana mvuni hemila. Woi mwana mvuni hosi mufu. Hema habaya ikawe mvuni. O mwafase wahayo mungu na mtume na hei mwana. Manama Monsieur le Maire Haji wa Muhammad Haji Ali. Karadu jogu elete mwelelo. Ndoka na barakale loluban. Bawa ulibishi ya. Bismillahir Rahmanir Rahim. الحمد لله وحده الذي جعل الإنسان خليفة في الأرض ليعمرها وزيناه العقل وكرمه بالعلوم ليعرف نعمة الله عليه فليشكره والذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين والذي أيضا أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم حضرات السادة أيها الحاضرون في هذه الحفلة الكريم الشريف الميمونة التي تتعلق بالتزوج بين العائلتين المشتقة من بلاد فوني مدينة فوني ومدينة أوروفيني السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته تنجي تكوفو لا بانجي هوسي لا موهات نونغازي جواهات ونغازي وكاورونغو وموكايا نونغازي جايهو نيها همارم بيلي تعالى يمتمان basi hena mngazija mwananya he yushuhulia hende potangani lusi kwikalo islamu ufanywe sunna annabi sallallahu alayhi wa sallam ikawo hayenye za haku haku wakamba mantaraka sunna ti le falesa mimi ebuge watukufu tihimiswaba nebambao tihimiswaba nunumjimtukufu wanguni tihimiswaba nuneze famimbi linyitukufu kikawe kami ya halani ya mjimtukufu wanguni upangi ya ni Muhammad Nasir Muhammad ikawo hapuha umwale leho jitukufu la wakurani baraka Nasir Muhammad Nasir yakautangaza ile hojinu Ehwambando Muhammad Nasir Muhammad Mbete Humjinivuni Mashaallah Muhammad Nasir Muhammad humjinivuni kwetu watukufu Hajao habadia noa na hahe watukufu Nana Sule Muhammad mfungulie Sili Muhammad mfuguli ya kawamu wa mjuhoka wa mwa mwabara wa tukufu wa tuharu marila wa jiri. Ngele na dawa jitukufu la hundini uroveni. Wanihili sabano ni mnusuwa ni mjuhu hai. Ni mwambia nuka jazinuri kawuzilidia. Haukando na jitukufu hama dainu ya pangwani wa tukufu. Bahizo soje nani na yinu
zotoji liwa yitenga jitukufu la kislamu la vayano hamadani reje ureveni wa baraka ureveni wa baraka kuzi watukufu eroge wanabia ni mambia nuka njaha hini nasika noshindari mlibe bizo emahabba ikawolu marolisayo shanga rujungu mbeli aniduwa haina babani rujogu kaya sito mbeli aniduwa nana mjimtuku forobeni haina wakatiri tuswali sito mbeli aniduwa budu anje ya Allah ebonge tengo jitukufu nyazi subhana wa ta'ala wakaurungu haboka waladu waladu wakaurungu haboka rawina ismi jabarina likubali nebanisho na hemi tukufuha jambari watu na mlaburia wana khawusu wa baraka harumumki mtukufuha huoni na mlu kazaamu wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa ala wa rahmatullahi kwezi wa tukufu nendo lawe hatuba lunga sina mashuri matama wanpanda ngali owinja cha ngali ya waandu cha sikara ngali wana damu wenji nzore ngene kurobu wa Abdurrahmani wa mzi wa Ibura bango jole mafame ma mzi wa Wari lele bango ngali jibi wa watu cha wazi mko zina haya bismillah shukra ya baba sai no kwezi wa tukufu nzwenje za ndogo mtu mwiza habwa bano ngamjumpara mzi wangu Haji Hassan Sheikh uone mwizi mikrozinu ya che ya ronesi zinoko kwenye za dunga ba mzi watu Haji Hassan Sheikh tafadhali mashkura bismillahirrahmanirrahim bismillahi waqafa kwezi watukufu wahinga zija jimla sitendezo abantu leo kwezi ni mbaji ni jimla ikawa ipangiha hameji mungo misalina mili Shwesi wa shakami. Masha Allah. Wamwijane siya itahidi. Ikao ngebalia o mijikume. Harumwe mijikume yo. Waro hambawa ya mijimisindivu. Nande le jinjila urobeni. Nomji wa shindini ngome. Hundu hapuha wana harusi. Yemzadze hapuha harumale jinjila uroveni Yembaba hapuha harumale jinjila shindini ngome Wanabi ya ni mwambie ni marhaba menji Auka usikuwa leo urengwa ni mashuhuli Ngasina mashuhuli kumina mararu harumwe Omji wa Marseille usikuwa leo Nengazi jangi uvano kabati ya kuza Yabu marvesho marhaba menji Ntina zuhamba lutuka wanabi ya ni mwambie ni marhaba Zenje mazinu ojumliwa ni mgu Yago habahainu nga jopara ima na hanyu Kao mgu juka kuwa Yema hafala Hesi wa yadini Mwana nyanyi mwana shiwanyu Huseni Sule Karibu ujorenge emikroinu Ribuwe barnamaji Kona tuna bilfataha اللهم ارزق بنا المسلمين اللهم عافنا المسلمين وصلى الله على سيدنا محمد الله تعالى بركاته اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اصحاب السماح والفضيله الساده العلماء وأتباعهم من طلب العلم أعيان الجالية القمرية بمدينة مارسيل الفرنسية أولياء الأمور لأسرتين عظيمتين أروقة هذه المناسبة أيها الإخوة والأخوات أيها الحفل الكريم أيها الجمع الخفير أحييكم بأجمل تحية تحية من أهل الجنة في الجنة وهي سلام فسلام
سلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله الحمد لله الذي أحل النكاح وحرم السفاه جعل الزواج سنة من سنن الفطرة والضرورة من الضرورات الحياة به تحفظ الأنساب والأحساب به تسان الأعراض والحروبات لما فيه به تحسان الأعراض والحرمات والنكاح من نعم الله الكبرى على الرجل والمرأة لما فيه من الأنس والمتعدى والسكون النفسي مصداقة لقوله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أنك محمدا عبده ورسوله الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد القائم في محكم تنزيل وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإيمانكم من عبادكم وإمائكم وإن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم فإذا كان الخطاب لإله موجه إلى أخنائكم للنظر على تكفل على تكفل الاجتماع في العبيد والإماء في النظر على حالة الأحرار من باب أولى وأشهد أن حبيبنا ورسولنا محمد صلى الله عليه وسلم رحمة المهدى والسراج المنير قال في حديث رواه الطبراني أيها الجواب الخفير أعطى من عطائهن فقد أعطى خير الدنيا والآخرة قلبا شاكرا ولسانا ذاكرا وبدلا على البلاء صابرا وزوجة لا تغفر فيه حبا أيها الحصر الكريم من هذا الأساسي دعينا إلى هذه المناسبة الكريمة لنشهدها من قبل أسرة الزوج الكريم يوسف علي بلي من بلد أوروبين والشدين ومنطقة بجين تحت إشراف أسرته إلى إفامي إن إجعل من بلد أوروبين وزوجته سيدة وزوجته سيدة الحروس بنت عروة بنت إبراهيم وأسرتها من بلدة فول ومنطقة باباو سرور فمرحبا بكم لحضور هذه الاحتفالات أيها الجمع فقد لبيتم أمر نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم الذي أمرنا بعياد الزواج وإظهار الفرح والسرور في قلوب أصحاب هذه المناسبة أما الآن نقدم لحضراتكم وقاع هذا البرنامج أما الآن kwezi watukufu wagazita watukufu waislamu watangani hawa wababao wabajini wabuni wababini na imasa yetu pia tosa na amani juu ya hali arehema na amani juu ya hali mjabana mahabba mjabana hafuraha mjabana hadola mgudu jaili emulai ikendola ya khayi na amani na usalam sira tufana rijeni fanye watu insha Allah taala ya rabbana amugeni
tagoji tuku famadali ne masu yati hat no binana mo ki hat no silamu hat ikesta gana mala mala ba yesu ko bukan ya rasulullah ambe ummatu wa hawa bukan ikawata gani ha hasibabu ya hangu mimi nyesi ungu watifanya mbamu ngo raha na wapare manada mzima ya jia sume Qur'ani wa ummatu wa wapahe watawezi ya kusuda bibi na bwana harusi wakati hula na mduwa kusulima tabi ya hawa ama al-ali سنستمع من القرآن القريب مع أستاذ القارئ السيد علي ابن علي مراش من بلد روبين ومنطقة بجيل فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون ومن والليل إذا يغشى
صدق الله العلي العظيم. الله تكبير تكبير تكبير. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وهمومنا يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كوزي وتكفو كسودا بالينا و نتفي جانبا كوزي kwezi wangazija mwonese kirabira bani tulilia bomona wana mshangu saidi au kana we haka usume Qur'ani ya hai au kama na urusulo lo wei weshme jiwahi haka uria tikotolo na hori kuna utolo tulilelo kana haki nam ababa hai nikwezi watukufu gerjonde lia lima waidwa bamuja na al-ustadhi Musa fali ya tafadwali amama siyadatikum mashkura wa maujura ihsanihi وشكره وتوفيقه والشكر له على امتنانه والصلاة والتسليم على أفضل أنبيائه ورسله وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واقتفى بأثره إلى يوم نلقى ربه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: فسبحان الله حين تنسون وحين تصبحون. قبل لجدة هندية لذي تفسير لهذه آزين نهو نسي زاري هنتبان زي جواه جو كاراد بي أمانة يهي علم لازيمة يعمى غابو نشامبو الديني غابو نشامبو التمدن دوتي ساوة rihane edini ya hatu siwi tendeza heni rahantu mkonti unu umkonti waki hatu tomadunu wa hatu utofanya bada hapa abwe kara mbara mbo dini au ngarifanyo dini na rifanyi heli mkia hamba na mkera dini watizahat yonashwa hatu eza dini zifanyo waki dini eza kidunia zifanyo wa dunia na mrune tartikuni wa zewa hatu kwezi bazi nukekirizi ino kisilamu kei dunia eke dini nge fanyo wafanyo waki dini Chao kedome nyalwa, yo kedome na njewa na zibrajina. E kanja zamba abu mnyezi mungu tuwa ni hukumu. Bismillahirrahmanirrahim. Nijaba anu hasbabu mbeola. Zi aya za Qur'ani raka usumiwa banu, gizu haurumosu wa mbastura kirrum. Aya kume na mfakari. Fasubhanallahu kina kumisuna wa hina tusuna. Ifasiri ya mwende, ni hama mnyezi mwajwa rame ukaya, re masibu, re metasi, kajumore jeho mbujuhu. Kanga wena shida, kanga wena haja, kanga wanzo mbrunushe, kanga wanzo papiye, re jeho mbujuhu. Haina wakati bange tayari, mbujo ujibulia za haja zaha. Kone samba wa min ayatihi, na muangalia wa juzi jome wa mnyezi mwajwa, o hodari wa mnyezi mwajwa, anjala lakum min anfusikum azwaja. Ukahajailia haruma ni wanadamu awaka vumbuwa min amfusikum adam ukanyinyi mkwa pia wa adamu juu yonde zaka kusidua baanda mwona mze adamu mnyezi mgu ya mwomba haritena ngura mbiokaya haruma adamu wala waye waye hajana mwana mshe uparo hawa wa mnyezi mgumba adamu ya mtabe honi Haina shod, shabjiviza roha shunu mewoni, amba nga kushamanki. Ukajunu mweweye che, katunda mruwa vili. Nyezi mu subhanahu wa ta'ala, wana kore ngomromba afu ya mumbie imromshaha. Bahemu ya juhama alawa ya kamsiuha, ya juhonda libana tililabala. Kajaka makini. Hajuhama na nwanzamu kama tiye. Jehele masulbatera. Wewe namrumsho nzia leo heli wakaori ndinda namrwa tuti mizi 18 ans do joke wa izera ntimize mali sengu rangwa bas na adamu kanza juwe wala yamgama tuwe wala mrenge
Mwenyezi Mungu ashitende hali hiyo. Ndio na mwana mshamdo katsomrenge hali hiyo, mnumrenga kisheria. Ye sheria ene abunga nzumnike mahari ra umlole mnike mahari. Mbashamin sina mapesa, ambe mape e mahari ya a ya hawa tsoso la mtume kadukumi na rasulim mtume Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina. Irendi hukasi rajao na meka mlungulolo ya tu mahari. Njoka mbaba njoka wenyezo. Yon inamnama. Apo rifungwa mahari. Okisilamu mahari, yon deside mbaba mwanamshe awa mwanamshe kange bali. Njezi mwambaji alma surati mkasas, inni uridu an unkihaka ihida binataya hataini ala antajorani thamani ya hijaj. Baba, mzee Shuaibu ni ya kudetermine mahari ya hemwa na hari. Sikuti kambiza mwanamshe ajamba sababu kama uti na wali hukema wali waho wa mrenie wa mwana kaka potea sababu wali waho ndami kami de qali wala dhima mine jumbis sababu mahari ralikada ba amin chanze mapesa ikema hariyo ya hangu abantu yata ambaye sababu mwanza shuka kwanza ile abadi na bendo ajumu muhim nda bwanda bale laringe mnauta kana ni kama de mahari nza muhim mahari yoke na msimba mwishio mtume Musa afanya mahami nane uhonda maha 10 yotsotsa maharani kemrumshe mahari inji mtuma biza mbwa mbere ya miza mru aya za Qur'an da mahari yoke na kena msimba ndo pale wa msimba. Rejie daraja hili ngarjonji ya rumendo wa darasa. Ukando hola, namruya tutu wa mahali, usilamu wa mbaoje. Namruya tutu wa mahali wa, amru misha tutu wa mahali. Usilamu wa mbao kaya, kanesha wa mbao ujia wa zamba, ukesha suga mahali, isha suga lona lini. Abuwa nasuhu, kikamru mmeka jatuwe mahali, kumisha ina ina dura, ya bayo piro, ambe ukuna ujo njo piro, suni kaze la kinezo piro. Yuhaki ya hali. Baik, kalau sama apa-apa orang yang bisa. Hai, apa yang saya lewat nama-nama hari? Yang dahola, sinindri. Dahola ini ibadah muhim muku harum silam. Baik dia musuh yang hari ini. Okey, mana ada yang jarang untuk hajar ke? Meruah ini. Jadi mana mencuba mukaya? Mentazaf wajah namruya. Ya dahola, wakabilisha musuh yang hari ini hari. Macam dua bamba akaf usulman tu besar zaman ini saja. Cuma ba alat zamuca. Anda boleh bamba mengutawiza yang akaf. Bahasa. Ujamulahze. Aba embut suruh lengan juzaya. Aba wa anta musir bixiri. Nojo shilone mahari. Aba yutin yang shina. Cuma ba anta min ikhwani syaiti. Dawaina syaitani bamba mizimam dadenti. Tumamba mba ukaya ula kufamba shingene mwanzo la waru mumva huo tumende hamu lokaya shirarukum uzabukum emru wafanai amboka shirarukum uzabukum emru moyo wapewa hata alimtsumba wa aradhu mautakum uzabukum emru yafanai emru yafamtsumba tumende hamba katulamba zawujini ya rasulullah muranda huno huyo mahari sayi nyonge tambosho lo dan abori inji upande wa husu mahari ndo muhimu wa ndohola. Ndohole kanga nzo yaeshi. Ndohola, garumbwa ndohole ilike, yaeshi hakuine marunda. Sha eto ngezao ndohola, ababa sabro ngozogana harusi na nasiso ntipia. Yezi tao tongeza ndohole kiheni. Eto ngezao ndohola, ibarikisheni. Ndohole sanu kwa la mneja. Ndohole ya ndani, la transparency. Anzo, haina ujoka ufanya katika mabanda nani kepo kablongo tokode mdomshatu njoo irenga au mdomshema hengena kodia haye kutujojo irenga aba sanu wa 1000 prints ha ukaona besho au mnikali shaka na ujoka au shatendesha shahende jijo abu kama ni transparency abu ndo na kagati ya ukawa mbwa metetali yani yodi ya mambo enongo ya nini tongeza ndoona yeshindo confiance anzo wake uaminifu. Ukaina ukatujo roha unuka deisha ujema si ushanze na uaminifu kwa kuna wenda kumajini. Ukamtuna alayhi salatu wa salamu haba ukaya.
إذا رأى أحدكم رأة حسناء تعجبه أو فأعجبته إكاون زيني يوبو سمبتيرا هونم رمشي عندي سو شنغازا إنغام زونديني فليأتي على هرمبيون دو هاهو بمعنى دا لولي أو كانغا ونولولا وندي ونغريو هاهو فإن سبريني فإن ذلك يرد معنى وكزو دجوت سنغيزا زلا فكرة من وكانيزو زلاوي وإن لها مثل ما عليها وكاولا ومنون زياني izoloni zo nizwe wa walo nizo albidu wahidi tamu yonzima kabati mboko anyongo na sukari mtu mene ya handa tidani alana badizu yu tamtiko shanda yonde mana wenda mwanamshe uhamtu ma'alehi salatu wa salamu ila mamba ukaya ya Rasulullah gomtu siloloni Abdurrahman emru wongu tsoka mba pinde masihu katuahu msafara tsoka pinda Ala fumbo mshajani paramba ganzembro wa hola ujumbe gende zahe daima si ukatuka utoka pila tende rumena moka e problem la esha tsindami batile tsono doktori hambabi msina ta problem awe problem la wallahi yoki so waqiya mimi tikabo tumuria mide na kaoku kumedonda hivi atanjeni tsamaz bas samba ukaya Eya bo mutsa ba wo inde lone problem wini. Mwana mshakasha mami na wana. Abo problem la e. Aha uno kabala abo apatswa ibu tengweni. Za ibu za hizi julu amba ishia. Mina mina kopini wangu wewe wazi kilio sha huno tuki abo ndawe. Mwana mshamba tsugu she la baraha. Na tsika uji wani zo kaba nunga we. Godoni badalia. Ragemba atabu wa hafu ya baba liza huliza. Dan? Yes, we have Quran and قد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية. Hey, I'm true, man. I told you that. I was a silly one in me. Look, I am a little bit of a woman. I come down here, I'm a little bit of a woman. I'm a little bit of a فمن رغب عن سنتي فليس مني نمتون زادو جنزا يمتو ما هو يتم توم اتنا وما هو توم هاي شو دولا بعد ان جهر ما هو سلوهولا لو نيس انتون زادو دولا يعيش قابو توم انزيما يتسو دولا بعد ربو كم يتنون لبيه شنقو يتسو دولا متوم يحيا إذا بارين لم يتسو دولا وينقول بمعنى يتسو دولا Mnyezi mgombo ukaya, akana hasuran. Anikajaka na matamani ya kidunia. Kwa mtu matamani ya kidunia. Yode sharuti ya bibi. E sharuti ya handani mbini, mnyezi mgombo ukaya, wakati na mtume mgombo ukaya, e mtume otipia, au wanada mwotipia, watu ufanya maasu, baji mtume mzimadi ya tuwa sumi ya jimu. Mtume dobi, mtume yahya. Mtume yahya, uwende mbika, walam yasu laha torfatai, kajapa roha sumi ya jimu. Hata sekundi yinu, uka umyezi mwa atina hulu hukma, swabia. Rangu titina toka mtume. Rangu maha mirarua toka mtume. Yengeba hemgo mhifadu kwa jufa nyani. Iyabilinda yinu ukaya, kana hasura, kajaka na matamani. Ukaba ni manando wa ningu unaule mruja, au ya mfikiri, anande matamani ukajaka anayo. Ha? Ithan, abwe kamnungulolo mru, ndia mtabishe. Uyo tindo ula. Yo, imana ya mwanamisha ula, jenzana, kaulijeni. Oka namjua hatati korofu mungu na kakao, tawele, majamu wanamushi. Mwotushwele, okeza jamu, alulani mungu mdaga wa suwa santa bahi ane. Wanamushu la jamba oka, oka. Wanami mbaga uwa, umhono, undu ukao, mrumme. Mwaja, bata mina nishahidi, bami na profesor za makarata suka mimani, wamba ni. Mwaja.
Babamba isonda abu. Zonda abu. Na mime mwamini ushahide kange na ushahide wa makaratazi. Sabe shahidu wawo. Ndo mchika nili. Kwa mashahidi. Ukati toa ishima. Nanga mjue fasina ishima nyo wangazija. Abu bimana timurundu. Pio wangazifu. Toka polisi wala kumihini milwani polisi. Maka majama. Ishiye. Buka. Wote ufukoni hula bangu jujuza sabuzia. Dan manam tume Yahya ya tsulo ole imrini abu mana nakawjawa ila munga wa hikme ilo ule ramtso hiwona hikme ilo wa windi ni mwengu ni mweze shafika undona uto uta maziwa leka ula katushi nendo msefa na izo khaso wa kairadhi watotenu wa rongo zero banga wu wade wajiri wajiri haku haku usuima shababi abu nishporo wa unikahu liyaji dola ya mhono yu haramu dola ya mhono haramu wakali mechina zijasha msugu wa mba indini muhema nishizungude sengu wajua elewa mba masturbasyon haramu haramu kefanyewa mdoko yu haifanya mrumena mrumushe kamrumena mrumushe kabati mbano ngoo rohanywani pia hukubaliwe kamrumusha huwa halani kabati mshita sambale oyu ni utina 18 na rohima nuendiza ndola kanga nzu yeshi ndola ekanga nzu yeshi nyezi ngwa ndola ganzao haina mru ya nzei mwananya haina mru ya fanyile mwananya mahabba hapo ndabwe ndola ijo enshindo leo ni ombe ya wendo na ile enshindo kamwa rinzi e mahabba mru ya pangaje ngawe mahabba yo itendani wanazona mbukaya mbumati ifu mbe rambu mshema heja kibi wapu yondi usila mdo wahanga yondi mana na afungwa hindi wenda yamu onukayo harabu ukawa mashakabara sa mungu tuenda bahi afutuinda ukawa warumawe zenu wazwa tawe jawe lola kwa tu shudofa nyazi wanuashewe jawe itaatisha si mafundi ukana mbatumishe zon lola zingu yondi mbani na kuprofite nijopa teuna warungu mnyezungu lola hini ke mabaraka hindi insha Allah arongo mwezi kene mabdameji hasa ndole fanyo mwezi mtukufu Muhammad aunu ndole kwa mtume ali salatu wasalamu avungua zindola zona baraka hapo kwa kazi fanyo mwezi Muhammad aunu ha ili mnatijunja ndende ya Mwenyezi Mungu na Mungu ya jata wazize harma Ramadhani baada ya nihai arongo mwezi subhanahu wa ta'ala ndole ni kwa baraka ifai ze fami neti usina kusema wa alaikum salaam na ubariki fundi bado zadaji kwa wa marhaban wajazakumullahu khaira ema waiza fundi wa pia nikao bana soti pia rjibiwa hasa tada sima shababu sinuwa zee ya sima shababu rjibiwa ama ngeige rube chumala bame kubo fundi marijiwa hako hako wa kumara bame kishukra ama sani gerjonde ya kozi edua wa mija nafundi wa ngu Abdul Aziz pali ya tafadhali اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم اللهم انا نستغفرك ونستودعك ديننا وانفسنا واهلنا واولادنا واموالنا وكل شيء اعطيتنا اللهم اجعلنا واياهم في كنفك وامانك وجوارك وعيادك من كل شيطان مريض وجبار عنيد وذي عين وذي بغي وذي حقد وذي ظلم وذي حسد ومن شر ذي كل شر انك على ما تشاء قدير اللهم جملنا بالعافيه والسلامه وحققنا بالتقوى والاستقامه واعذنا من موجبات الندامه اللهم هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما بفضل سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسوره الفاتحه نطلب جواب مشاره تتسيا أبوك عم زيوان عم جو بارم زيوان عم زه حسن يا جيران البرنامج يا حسوا يلينا إجوا حسوا إلى السلام سالمين وعلى عفو منكم وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم جرجونا متن إن شاء الله تعالى يا رب العالمين أبا هاي نقصي جرجو بارا زيوان هاتو حاجة سكون بيف يا جي أنجي هرمي برنامج يا ميلا يا تانسانوي إما هلاي مناوي يا بوها Huhu meni hae, nuhu sheni hae. Karibu kwezi Haji Sukumbari.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي كوزي نكفندي واتو كوزي وزيوهانغو وميلانانسي كوزي وباباهانغو وعادا نميلا kwezi mashababi ya heto maya hatu ya leo na maudu watukufu mala harumaze nsananza za hefaranza majwasili banu wasukwa leo assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kwezi hawakala wahensi ambajin hawakala Wahebafu rambao ndeitahidi. Hawakala wahele jiji la shindin. Hawakala wahele jiji la uroben. Wanika eshwabahashinu. Nishumia osu kwa leo. Hawekawe jesi. Rika na tamanizo. Hasibabu kwezi. Hejaliwa hatu. Mzee Sufidi Joni haka urongoa. Hambe kumraha ngore lwao. Emara mraha wazubuho baoni. Ezitonda azizi himila hamadira. Yawole kamulini hakia. Base kandi somtango na utahe shabaha. Yendrazie buha. Yawomru kalindi uwahuzingiza. Wajohu rangono urdiho baoni. Basi omnenso ya mando hende ya bili ye maramraha woto juova hanuleka mulitofia. Yonde mana kweli kwezi osukwa leo lejiji la uroveni. Ramundo wakati rafungata na lejiji la mvuni ya wori isarijua nova hanuleka mulitofia. Basi haizo kwezi timisi wabanu. Nenya ijabu yomjini uroveni ikao enya ijabu inu itendelwa ni wale mshireba itendelwa ni mnyazi wa mfudi harumale jiji la uroveni hadungwa ni mzali bushir hadungwa ni yusuf bushir Ngabo manze bushir. Ngabo wajomba wengine daholinu. Ngabo mzee mwinyi Huseini. Ngabo Shuaibu Manashe. Ngabo Ali Manashe. Ngabo Isa Hassan. Ngabo Muhammad Himidi. Ngabo Gweli Saifu. Ngabo Wavu Kabiladi. Ngabo tigana soifu. Ngabo leda ho la bibi harusi wa upande wa umeni ha. Ngabo Yusuf alimbae shindini. Ikao wayapu haruma ya inyamkudu haruma le jiji la shindini. Litendelwa ni alhaji madim la shambo. Gabo Alhaji Ahmad Mbae. Gabo Turki Mdwa Uhoma. Gabo Ali Mbae. Gabo Ahmad Mbae. Gabo
Roja uhafifi kwezi bangala nzema pesa anu ushabanga wa andu wa mzua waishie izo rambava anu. Gabo gran notablo mze mwenye Abdala warumale jiji la fumbuni. Gabo MS Mech wazingiza le daholinu. Gabo Hasani Umuri. Gabo Hasani Umuri maweni harumedi mani. Gabo Ali Bada jumamilima bajini. Gabo Haji Kasim. Gabo Hakimu Zubairi yapu harumale suala hatula mayore. Gabo Fahari Muhammad Elamin. Gabo Emna Ganza Wahatu Mzemadi Yusuf warumale jijila uroveni. Gabo Muhammad Kame Kamenze Mohoro. Gabo Gabo Pokes Fumbuni. Gabo Saidi Ali Manashe. Gabo Abdillahi Msahazi. Gabo Kama Gabo Kama Diano Shindini. Gabo Yusuf Saidu Zahaju Hambu. Gabo Hassan Ali Mali Shindini. Gabo Wananya Waheba na harusi wa iwa mrababa anosikwa leo. Gabo Muhammad Saif. Gabo Hamad Ali Mbae. Gabo Abdu Hamada Adamo Shindini. Gabo Hassani Hamada Mabuku, ikawa yondo beramu, raibali ya wadosu kwa leonu. Gabo Sheikh Ali Mbae, Shindini. Gabo Aladina Ali Mbae, Zahaju. Gabo Nasri Ali Mbae, Michenjeni. Gabo Taburani Ahmada Mbae. Gabo Kabi Ahmada. Gabo Mposhoni Ahmada. Gabo Ali Madi Mlashambo. Gabo Ahmad Madi Mlashambo. Gabo Lagera Turk. Wando wandru ikao zimani bwana hii. Wando wandru ikao wadi misaba. Goli swifu. Basi haizo kwezi. Yemfumtanu raka uombele yale bundolino. Riche ya hoa ya huwa mbele ya senjema. Basile petiku ulijuha. Ema sihadi ya onana wa itintido. Wakosanye magara warishwa. Wabosu kwa lewa inu karituazi mangalawa. Aukeba na harusi wa inu gala wabajopa. Na yo mashashi endamaze ileje imarufu. Nana esobaki wa ikojue kerisa. Aukeza hatuna walezi rambilana. Banda sina onruomba ni wawota iseza hao. Shale waza jamavunza mwoti za haki. Bahuwazi wahangu kwezi. Wamba ranza nrumenje mabanu leori hivu mejekari juharende. Ikawe kahende guzo jomba izora johamba. Au kaha ini ya ruma maana nzianika jarejei. Bahiribiri rija randeri wananane ibulu bulu kama nrabo. Hata wale baola sama dalahahe. Halireme hautio mtange magadagada. Bayi hati ya hashe ushiwa nanya. Hamba tibode, vanuzi janjema, au kazi jazama sadaka, nanga amzo sini nkuza jamali, zijo usofilo sukari na nyama, na labani mlizungu sebo juu ya wakwezi buwa ungwana. Ganzo wazade wararu, shewa tona makoso malahoni hao. Hamando wana wa shewa uroveni, nanu wa mfuni baoba kwa na makoso malahoni hao. Wajeba anu wata uwenje mabangle wariombele. Bayi mnashioni ujua karatasi maana, hajaba anu haritza ulahinu shamkudu na shamankatu. Hazangalia, ambanganzo na mkate mkudu, kaebo harivanu kwa zibu wangwana. Bahi, Yusuf alimbaya himime vanle uha adhani. Ye jamata iliju haidini. Fundi hanombena, ye chate haitimizi. Watulisomu anakulu liomele. Bazi,
Aizo kwezi. Simambiani uka ziruma yao sirumi mawangu. Au kachirumi wensi ya bambao. Nele jiji la mvuni. Nekabila ya wainya sharifu. Arumale jiji la mvuni. Ika wanu. Gawe mkoka huja ya wala jise nondondondo. Shala simanambe wangu ikao luna rumi wangu. Baze kabila ya inya sharifu inu. Itendela ni Ibrahim Ahmada. Idumba ni Athmani Ahmada. Gawe sule mali mfungulie. Ujula hapapa Anisa. Gabo wajomba wa hele na holini. Ali Muhammad Nasiri Black. Gabo Ali Ahmad Amali. Gabo Saidi Ali Saidi Pichani. Gabo Ahmada Muhammad Darwesh. Gabo Saidi Hadumu Vuni. Wamvuni na Uroveni. Kutemandabo. Wamvuni na Uroveni. Wafumbula, wafumbula. Basi, haizo kwezi. Yebana harusi woi. Hanambia ukaya. Ngelazimu utekeleze mbabi. Sesifa zahe. Yebinti harusi woi. Basi hanambia ukaya. Yebinti harusi woi. Harengo wasia. Wahemze wa hatu Sufidi Joni. Auka Sufidi Joni. Haka waithi ya manahahe. Hamambia ukaya. Haini manamusha ujoka ushi yangu ma. Yeufu makiburi haja hururi. Yeufu mizu wanaupe uwa haheno wanaume. Baheta ojo tanganya letengwe la hengazi java hanu batima hena mnainu kwe subu wa mkwana. Auka haini manamusha shokasha mdunga. Yekala wa mlala wasiwaki nadi nadi. Nonjo mirani yesuka uwabu huwazengile. Notesa uwabateho. Bahia chodote haba ila msindano ya tuwe ya pahe ya tuwene ili ya hunde manamume ya mhunte kafa. Bahia mananya jira na hae mbaba hae mtata hae na mumla heba ishoshonga. Inodu sila tindonga juu kwezi buwangwana. Aukamua na mua uko fungwa jandreja na mruka la mbunzi ya ufungi. Yeshifungwa mua ndeze hasana chaneze njema moya zanzao. Aukara ngundo wakati nrumbo ya zingara muhamba. Ije wakati wazi hale sembea mru mendo nduza mru. Aukeka anankori na anankori wabatana. Chauna tauziwa nana. Yezi tenwezi panza zidungana. Inodo fundo mru ya raoli choholeha. Izondo zifungo za mru kafungua. Aukaso la siana la heya. La randanda limirinende bahanu. Mdawalima wangalia nga ufuwaze. Basila mra mahora rahalo. Luenda mando ni taindu lizorova. Na mbedu meho shinda tiradaya, esha kando kweka fukua. Ere maba ujunga yola masanta, baba ujiza nangati wa hae kwezi buwangwana. Bayi haizo kwezi, mtekelezo wasia, wahe bana harusi woi. Bana harusi, eshelea, utilewe mali na majumba, bazi kanawe njino kwa jalepa. Na udojo kendu za mruro uleleo, gewa utodhani ndrabo na hamba ndrabo. Ewa nge mru ya tilewe mru, mru na jilewe, bako za pasa mruzo hao. Au kezi lo mwononi ni ziona honi zona tofu nyara hanja mizaa, ya wanti natoma na zilo zihozipi hao. Ewa nge haizo kwezi, ngarendo na ukaza hao, karture nga wakati winji, weza baki banu, ngabwe uchoka udunga banu, ya je, Yazi Mwishia wajama shitakibano ya ukema bana harusi njewa tekeleza. Na mimi nga msomo izo nanzishiwa. Ebu ngabo nga mumtawani rafi mabana harusi. Mjuhe hoji mlifuwa hanyo. Mje mjauni pale bailo. Nsichuru havo nzi havo. Sendesa manja mfumbuwanu. Ewa nge haini bana harusi. Ikao haraba Yusuf alimbae. Nga mjiju wao. Na mjuhe mtengele hunu. Mange, mangalie. Leposho la heju bainu.
angiloparwa mwana mshe wahangu ebonge namnipale bahilo nsito sabonsi yabo tsenetsa baukaya nja mfunguhani namjue mtsegele bani le posho ngilo ngilo mwana mshe wahejuba basi haizo kwezi gari shukuri yao kwa utukufu wa hanyu na uhimidia hamande heli mnashuani wa mbaibu na watu wa illahi askandari hamba man lam yashkuru ala ni'mihi bi ijadiha fakada akaidiha wa man shakaraha fakadi aziyadiha wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa lafwa minkum mahari tromilero Vaulam Baba 500 euros. Vaulam Zadze 400 euros. Gaoni 200 euros. Masroufou 200 euros. Zigelegele Zamfouni 200 euros. Zigelegele Zavrobeni 150. Abo bahie sahaniyo isaikura ewa tabilo arimaramu zigelegeleza shindini 100 euro zigelegeleza mijenjeni gaminizo zigelegeleza lion zigelegeleza tour du pain zigelegeleza Tour du pain. Zigelege les amets. Zigelege les amets. Zigelege les amets. Bibi Harus. Zigelege les amets. Zigelege les amets. Zigelege les amets. Harus. Lyon. Mufti l'Akba. Msihiri wa Gishar kwezi. Msihiri wa Gishar. Msihiri wa Fondinizial. Dema Fondi Jimla. Dema Fondi Jimla. Dema Fondi Fondi ya Kauriji Bizabano osikuwa leo. Fondi Musa. Dele Jijila Mfuni kwezi. Dele jinji la urubeni. Dele jinji la shindini. Mashababi wa urubeni. Mashababi ya urubeni. Mashababi wa shindini. Dumji wa lion. Au. Domji Oroveni, Walion. Domji wa Mali Ambajini. Domji wa Mohoro. Zahaju Lambajini. Simambani Ambajini. Vijenjeni, Nikei, Nikei. Kwambani. Nyumaza Ambajini. Garendo Armae, Emahoho Yahe, Oase, Mzebazi, Vuni. Asmani Abdu Ali Maweni Adimani. Sulemadi Vuni. Ibrahim Hamada Mitsuje. Mze Ali Amani Nugu. Haji Saida Budu Bangakuni.
Mzee Bakar Huseni nyuma milima. Mzee Mzimba Nyambeni. Haji Mzimba Nyambeni. Haji Lagira Yusufu Dembeni. Chirenge minu. Chirenge kwezi. Chirenge ya Lagira. Haji Muhammad Darweshi Zaju. Yusuf Mbae Uroveni. Juma Mwambiwa Bibavu. Fahari Mohamed Elamine Shindini. Taboranike. Tanshiki Male. Ali Bada Nyuma Milima. Ali Mwanashe Uroveni. Pekosi Funguni. Mohamed Kabir Mohoro. Hasani Ali Wamadi Shindini Sirenge. Butabra Karibu. Isa Mzali Uroveni. Hakimu Zubairi Mayot. Saidi Ali Mwanashe Uroveni. Yusuf Said Zahaju Lambu, Tabran. Abdullah Msaazi Uroveni. Yusuf Ali Mbae Shindini. Mzemadi Yusufa Uroveni. Haji Kasimu Shindini, Tabran. Haji Golie Fumbuni. Mhaji Mbae Kwambani Ambajini. Halifa Mshinda Uroveni. Asani Mabuku Shindini. Midilaji Idi Shindini. Asani Sheha Shindini. Isa Hasani Uroveni. Ibrahima Soifu Uroveni. Muhammad Himidi Uroveni. Hamada Bwanaidi Uroveni. Saidi Islam Uroveni. Muhammad Abdu Uroveni. Ahmed Ali Mwengarie Shindini. Mustahi Halifa Shindini. Mzee Hamadi Ali Shindini. Yo wangai benge, ishimejua. Mzee Hamadi Ali Shindini. Nasifu Yusuf Simambwani. Nasifu Yusuf Simambwani. Hamada Laki Uroveni. Hamada Laki Uroveni. Mwalimu Shamasi Mohoro. Mwalimu Shamasi Mohoro. Uroveni Pari. Uroveni Pari. Fundi Afandi Nyuma Milima. Fundi Afandi Nyuma Milima. Velu Mayot. Velu Mayot. Papa Lachio Tour du Pain. Papa Lachio Tour du Pain. Papa Lachio. Lachio. Mbaba Alia Tour du Pain. Mbaba Alia, Tour du Pain. Mbaba Chamassi, Bourguin Jalieu. Mbaba Chamassi, Bourguin Jalieu. Bourguin Jalieu. Bourguin Jalieu. Dada Tour du Pain. Dada Tour du Pain. D'accord. D'accord. Sous-titrage
Marhaba. Kwezi watukufu wa hengazija. Randine juma honda yaho wa honda osiku wa leo. Rirumia 12,000 euro. Milioni sita za shikomori. Yabu habayi nukwezi yembajini isaide memeli bo msangaju. Ngari paro zezomana wa hensi ya baba ukwezi ya jarenge zezomana zinu ya puwe nangaba. Baito si hujibi wa kemeli isai njo bandari. Bismillah. Marhaba. Ngari shukuria ukwezi henamna libakia la handani kaudula vira. Sha kabli ya rane jaka tipare mzi wangu juka ujajari nike arsasi ya hee ndula inu. Gamjumpare mwanama Naswir, Muhammad Naswir ni mbabani kaudulio uniwasulibano hauharakifu. E mwanama Naswir, Muhammad Naswir, hina mbabani ulio hutukufu wahu uniwasulibano. Marhaba. Kwezi watukufu. Woyide mwana nyanyi, Naswir Muhammad Naswir, ikawe mzali hanom chinifuni. Woyide mjomba, ikawe nguluzo vano sikwale unu. Abunge, ikawe wajibu husi mwonesa niye, ikamruwa vira nanaye vano, ajaji wakawe woyide mjomba, ikawe akawloza vano. Inu ndola ya vili, ikawe haja, akawlozo wana nashwa ahe vano, yewe esho mchini pari. Abunge, ngari shukuri yao, marhaba. Fanyazi njika mwabende. Kwezi watukufu ya baba sainu nga mjompara mzee wangu Haji Ali Muhammad Mromana uwende mrujo huja ajari nike ya falsafa ya hedola hiru mzee wangu Haji Ali Muhammad Mromana ikawo ye mkazi homjininisi sha hajavano au kaya wandua jomba wa hedola hiru mzee watu Haji Ali Muhammad Mromana fadya tafadhal mashkura. Samhani kwezi chungji kufu. Karna ujua hamba habar jekariteke lezao mzi kawu mwa raliwa. Yonde kinga zija ya kihatu. Ewa asanta jazba Allah. Marhaba bika. Ewa realizu mingo miraru nde karwa ya humzu mtu kufika o rirodi wawo. Kwezi chengo jitu kufu. Yazinu garizumbe audu wa hason siku yazidoro de heni wakati heni wakati. Kwezi watu kufu mesilamu. Wanazioni watu kufu mwanziwa harmosi na muhatu. Narjote ni zarambi ukaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. أحباب الشهيد أحباب الشهداء أحباب نور الهدى اللهم وفقنا بالخير نغرو باودو واهو سلام وكياتو ميزم واجندو داينو ميزم يبارك يا خير كم ميزم واوي حماده هل يجوا او ميت سانجا زينغو زيندو زيدت صحكو شفر غيرزامبي شامجونيسا haufubi ikawo karna utabishiana yeka mnyezi mguwa benze. Ukawono mzo na kabana mzo mwangu. Umwangu duomru ya jiriha. Shawomru ya rihwa lazima uke mziro. No waririha oti wangu. Abo hizo sifazinji izadade kuzi sifulo. Shangar johone saukaya he mahaba ya he sunnat Rasulullah ikawlu ya rtanya balusiku wa leo urdile itanganya nukaya yundu muhimu wa hatu wa hukususia wa kihatu wa kimida wa kingazija ngarjuka haba ya umafufu maili ya nadhimuri ya tanganya likezima ngarabesha umara haba yenti nitukufu ya he majima. Ukayenzi nitukufu ya hemba jini uwode mzaze wa hatuwa henga zija. Leworka uftaha
ripange heba mbao no mji wa mvuni risahiri fanye dola rekahenda radenge hatarde harwenzi tukufu ya hemba jini adera sahim rumme iho bahoanga zijawa korongwa wa mbaukaya ikaka shazibulwa saharena subaya zitolwa mkumina mawazivalwa bahawe ramlije sana iyo ni aparihanu siko wa leo wa homji wa mvuni no mji wa urobeni rubino nesukaya ala alhakika indola ya jama faka mwema ukadona njema ya sayatende za maruda mema bahisa runde faida hemi jini umi ukaisa itanganya damu ukendo la kufanyi hainu isi jana wana ya wefe idarsari huu wabaki humaishi hausalama wajuaishi kamizi mwabeti nendole inu ikaupangwa basi ipangwa harumua uwingwa fukare ni ipanga avu mnyesi mungu hasango usoni mwahe ukahasa mwengaria nandefundi mtukufu wa hatu ikaunge na miujiza mingi sha kaniyuru husu leorizi tekedeze shahamu taswara nyarjone saukaya zekari ikaulo zavira zakahonesa ya ilmu inu hindini ya msuomu unu hindini basi mwengu ni mwano ya hanzi zetari za hawa ya kawaroha ikauzo tarhi njema fundi Muhammad Nasi ukanenda lara jema fundi ya Tanganyiwa watolwa hukuma ya ukaya hitima yuki butulwa basi hai njilo mjamvuni kami njilo mtsipu Hitima yobutulia basi ala hakika garju hamba ukaya abu haka na muujiza hardi haonesa ya ilmu ikao lo yasoma baho wakati wanazioni wona na onzi ya toweshisho ya onesa hamba kweli wasiluka kweli ngabo daraja ya mrika unga sina ye ya ushinda ya onese uhayati ikao iladhi mwandu wa kenti ani izone zila meonjuza la kaoneza ukaya lewo endola inu basi fundi watu haitafiti hayone saukayinu ngejufanyishiha ye mngu haka humrenga yedo hakini mngu ajali ya leo ijayifanyishiha abo lazimari shukurie lazimari mshukurie ze tarahizo zotini ya watukufu abo nge huwa kala wa humji wa mfuni nenti ya bambao nenya sopurusa ngari shukuria wa endola inu reduri shukurie mdaza hatu nade mbajini Ndiri meshe marahaba Barika hanzari sauze Rijwe hora kahena Rika hanzari tsungue Rijwe hora kadara tsungue Ukadara meye Basiri kadara meye bagi Mnyezi mjoja la kalifu vura libe ya Ike ikibala ya hatu Ika mnyezi mwa benze Ya jake mwongoze mwana woli Harwa mjua mbune Ika mnyezi mwa benze Ndiri mwame ukaya Amjone sahadi sikawo yeko kwangu embajini akaurongwa mwe shingazija basi hamba ukaya nziye bona udilia chati hapo mjini hapo ndanga le kamera me kamera ngeji sawa akaurongwa hamba ukaya nliliye bona udilia basi ngarongo mungu ukaye zilizo zaka hamba isho shingazija nosi wangazija bahiyo hansa hafuru rahimi imana wenger jodiri mpange kumji wa mfuni rimbali yere ni bajini ikamnyesi mguwa benze bahiyo mbusi kusahare na subaiya ama abdi hina zambabangu rijoko zivaso ntipia kwezi watukufu
tisabwa no kam tanzan kem de hoko wakati ngawe nunu vura sheshuli inu mukata hizi njima shuli masibanu sabale unga mhawo mfumo ikao nyungo na banwe fanishi ukasela wama zinvu jazinji harumafi wandurko zamba ukaini mrezo wa baka minja kumbulwa na bala mnuka ya juhanza ikeka zikula bismillah nga sinu waba ewe gila holinu gona na mto wane sifanje mao na fundi Muhammad Nasir nga sinu ya mdunga ukabani jala hula mafundi mazeha nga sinu fundi Muhammad Darwish kabule sheha wa hatu wa hitoreka tushadri Gafina ya mtukufu wa Alhaji Muhammad Najoba. Wangu wabae. Gafuha wababe kawango na hujitukufu hiyo. Kama jombavu mbulomi huu. Gafina Ibrahim Ahamada hawa mtukufu wa mtuje. Gafina Rashidi Ahamada hawa mtukufu wa mtuje. Mungi wa rais. Gasina yang tukufu ziti wangu Al-Hajj Asman Ahmadar Tumpara Haji Pekos Gasina Njoma hangu Al-Hajj Islamadhi Mfukudie Gasina imanama Nuhaji wa Abdul Rahman Gasina Kaldi wa hatu Fuzi Saadi Ahmadar Gasina imzu hatu Mustafa Musa Hamrenani Harmale Jiji Lanzuani Gami Johar Menas Rejiwa Tudolash Rejiwa Tuya Harmale Insini Tukufu Yanzuani Doi Hadis Gasina Emas Rejiwa Kuli Abdul Aziz Gasina Muhammad Isa. Muhammad Isa. Gasina Yaman Hamu Jano Marwan. Homjin Moroni. Abdul Aziz. Gasina Yaman Hamu Zawai Ismaila. Gasina Muhammad Musa Mwabidi. Gasina Muzawari Yusuf. Gasina Yaman Hatu Sam Sudini. Sam Sudini. Sajeni. Sam Sudini. Sam Sudini. Sam Sudini. Gasina Yaman Hamu Mihdwal Aysan. Gasina Yemana Mabotu Masi. Gasina Adnan Maulida. Gasina Yemana Hatu Zakaria Yahya Zakaria Numataha Yabangao. Yahya Zakaria. Ah, Musa Zakaria Musa. Gasina Al-Hadiri Majoba. Gasina Abdullah Muidaho. Adnan. Gasina Mbaya Ali Majif. Taki Ahmada. Gasina Musa Mgombi. Harmale Jiji Lawela Ya Mahame. Ali Rashid. Manzaza Ya Mwadi. Gasina Yusuf Zalahe. Gasina Nur Adam Bashir. Gasina Mohamed Said. Musa Baraku Harmoya Mahal. Ah, d'accord. Ali Rashid. Ali Rashid. Masha'Allah. Masha'Allah. Ali Rashid. Nerdo Harmoya Jombao Nyilidahujit Kufulino.
غسينا علي محمد ناصر مهو لي روا غسينا يمتكوفو علي محمد ناصر بلاك صحيح ما بودو تومكو بان غسينا استاذ الحداد محمد دروش غسينا فودي منيري اجينكونزي يدي ماني سيدي Ya baba sara do har moy man re do har moy ministre o hat sed shehan sed hali shehan ali ahmed abmad ngasinem tukufu al haji zende sed hadum ngasinda yem tukufu yusuf ibada غسينا يمتكف ناصر محمد ناصر غسينا سيد علي بجاني سيد علي سيد بجاني غسينا احمد امباي بجاني يعني تميودي غسينا هارون محمد يجيبوزي نسينا العزيز مولد نسينا سيد محمد ناصر نسينا حمزة محمد ناصر نسينا سيد علي موسى نسينا محمود سيدي أبا مسنجر جوهر مال بكي الأرار ولا هو مز ما أنومي وادي بهروس. غسينا كلفان إبراهيم. غسينا بدر إبراهيم. غسينا إسماعيل راشد. غسينا يوسف راشد. غسينا شمس الدين بكر. غسينا إيمان هانجو جنيد ماس. Gasina Siddiq Abdou Beja. Gasina Yasir Nasir. Gasina Ansar Hassani Harmale Jigidabatsa Yamitamihuni. Gasina Sha'ban Ahmada Harmanjum Tukufu Wamtuje. غسينا أمير محمد عيسى غسينا رياض مزور غسينا بن بكر دوكير غسينا إيمان هانغو كريم زيبي كويزي Garta kelezao ebwa na harusi kao doma na ramsuwa aljeshirikiana na wao karshirikiana na wao kao ujua ebwa na harusi Yusuf Ali Mbaye Karimu Zembe wote bwana harusi Gasida Alhaji Mwinyi Haz Fundi غسينا الحاجم زعلي وبشير حاج يوسف أبشير مانزي أبشير يوسف وعلي مبايل غسينا وجوبا مزيمي حسين حاجي حسين حاجي شعيب مرحبا منجي غسينا يمتكفو حاجي علي مناشي غسينا يمتكفو وعلي حسن حمدي حميد محمد حميد غسينا
حمد حميد كويس واتكفو او باكيا او حمد هليا كان هواي حصه لميوا لو كان لميوا وكذا سلمي منا كوزا بارانزو مادودي واتكفو مواجديا ian ri hawa ai hatol ga hati ni siwa kamu kam na hunde kana la wama o katika uzita ewa sana watu hawa sana wame sahaji tukufu zahani nezenga ni tukufu zahani karja jo jo ri sifanye kati de hali no yo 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 abonge jazino ni wakati ka ro mutajia ni njimke mazahidi ro hamale zinu Abu hizo mizo na spidi zinji. Ina ze sifa ya ukaya mjemzi shuhudie. Rimaru habar mozi siwazo mjemzambe. Abu nge kana juwa zifanyi kasi lehi za randimu zikofanyishia. Heni wakati wa rajar madona. Siba hiya midanansi. Ya munga boze sora kwa zaki midanansi. Kaka weza ki mungu. Maharito olo. Rirenge. Rimesha marahaba. Nanu waruali ya riwashukuria. Ukaja zilazi wadabili. Nane parudu ya wawito oso ni mwatu nuha mnyezi mungu. Wabakeza la dimosu mwatu nani. Nado homone sendo, daika ondo hidi kabudu repanga. Hutu kufuwa hekabi ila Kenya Sharifu. Nomji wa mvuni. Ukajazin karitus mfuzifanye. Ikatide hili nyi mjoka radinisu. Nehedi zikufanishia. Ngara nzuri fanyo walima, wahoa na wana. Wajewa kubali hoka. Kweli walona haika mnyezi mwabeti. Karibu... Ya hengu wengwe. Yende funda. Yende tini tukufu ya etahidi. Yende tini tukufu ya hedomba. Yende tini tukufu ya hambu. Yende tini tukufu ya mazarifu itandaya. Inde nsi yitukufu ya hembwa ku. Inde nsi yitukufu ya hemitamihuri. Inde nsi yitukufu ya hea mahame. Inde nsi yitukufu ya hedimani. Inde nsi yitukufu ya hewashili. Inde nsi yitukufu ya haibambao ya juu. Inde nsi yitukufu ya haibambao ya mbwani. Inde nsi yitukufu ya haibambao ya hari. Udo mjimtukufu hei kapitali moroni. Udo mjimtukufu wa hei ebambao waikoni jabali. Udomji wa mvuni wa Marseille. Udomji mtukufu wa mvuni wa Paris. Udomji mtukufu wa mvuni Nice. Amumshishio bato lange hule. Ndoe mashababi ya mvuni ya Marseille. Udo mji mtukufu wa rizalia bwana harusi wa Uroveni. Udo mtukufu haru mufti al-akbar. Masjid Gishar. Naibu mufti Ali Hassan haru mji mtukufu mkazi. Undo msihiri wala bisarini. Waifudi watu ufudi Abdul Aziz. Waifudi Munir. Wadona tukufu wanazioni ujimdifu hao. Lo
mji mtukufu wa Mtuje. Uno mji mtukufu wa Wamvuni, wa Mrwambwani, wa Zanda Tije. Mtukufu wa fundi watu fundi Abdul Samad. We Ustad Hussein Mvuni Yabambao. Waheshimiwa watu Hamid Said Morodi. Alhaji Ibrahim Kasim Yumazaha Yabambao. Alhaji Said Abudu Mnungu. Mnungu au Bangwa? Bangwa. Bangwa, Bangwa. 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 Ni comme ça son bail pour Diamondé. Ali Mohamed Nyumataha Yabambao. Mustafa Musa Muremani Nzuani. Shmejwa Tuhula Hussein. Mtukufu Mohamed Said Mvuni Mat Said. Wede mtukufu wa Golfu Mvuni. Wede mtukufu wa Suleiman Papani Sahau. Ibrahim Amadi Mvuni Hatibu. Kadu wa Burjuhelewa. Oyemi Sula Masad Haji Bazi. Ya mtukufu wa Sayyid Hadu Mzembe. Ahmed Majomba Vuni. Wa mtukufu Haji Ali Bwana Vuni. Wa ya mtukufu wa Muzawar Ismail Vuni. Wa mtukufu wa Haji Muhammad Ali Mvuni Miselomer. Bakari Ali Mbaba wa Jamani. Bakari Ali Mbaba wa Jamani. Pupari. Aziz Maulid Mvuni. Muzawari Yusuf. Muzawari Yusuf. Waheshimiwa watu mwanangu Umar Mwinyi. Ali Abdu Mvuni Yabambao Pari. Madi Madi Ikoni. Undo Shabadi wa Maison Blanche. Sayo. Mtukufu wa Haji Ali Yamani Nungu. Mtukufu wa Sayyid Ali Pijani Yabajiri. Wede mtukufu manama Ajibu. Ajibu. Haji Shofer Unkazi. Muhudini Swalihi Nyumadzaha ya Mvumbar. Ahsan Ahmada Mabuku. Uroveni. Ewa. Urovena au Shindini? Ah, Shindini. Abashamba Uroveni. Haji Ali Mwanashe. Uroveni. Mtukufu wa Rashid Bakari Mitsuje. Muhammad Isa Mbude Yambani. Elianziwa Muhammad Musa. Abdu Musa Tajeni Mitamihuli. Sorry.
Masjid Maison Blanche. Masjid Maison Blanche. Haji Ali Yamani Yumataha Yabambao. Fundi Afand. Shimejua tu Ahmadam sa mzee wa hatu nyuma zaha ya babao. Ah bas atimizi wa. Oh vana he wangu yemeko. Kwezi watukufu. Anuweza fanya hapa na hapa hangi jo lazimu ri some mgongo wa hatu ingazija. Aukaya za envelope zifanyi hatikabo jana shakar tujua e envelope ya henti ya mbude e kaitanganya na envelope hawe ya kauti hadiwazi henti inu karjajo jua hidiwaza siwa bambao aukabe sedali bin sultani hasana ya towe msafu mungu baru makadunda aruhata kajashinda bahie ndaone mazimejwe wambajinu baru la poko munga na musaidia. Imagine you, I can't wait at all when suffering. Shava M. Faumem Tawen Afanya. Hakanda Tazen, Kodu, Joti, Sadam Haku, Apuane Jeshila Emasi, when dwelling in Safumu, and his aunt Tawen, and Kodu Reme had Tasidalia and Gentibe, Gewa Taweni Warejeza, Msafumu to Jin. Abong Benti Abadot in Tia Guazenti Yambo de Bosu Famze, Faumem Tawen, huh? That's also a man, Doc Abaka, who you are, huh? Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwezi lijibiwa mbudeke jabu azilwa enzi ya babao nedusure manana manana amedisa ili ya ito wabano si mshukuria gari mshukuria osi wanuwa enzi ya mbude hauka enge mtuwa niko ya mvelope na mna ino yamba hindi ya mvelope ya mbude ya jotosha shaheta reka ondo ya yonesa أبوني شيا يوجوا وبلاو والعفو منكم والسلام عليكم. مرحبا. كوزي واتكوفو ريشيا واتكوفو تاونو وكوري رمزابان. شا قبل راني جبار مزوان جوكو جايا يا بشي كلمة الشكر بان. سكانزاني شلي زيزو كانا بلا ريهون راني بهاتي. يا هي مانانياس مسلمير حاج مدادي kwa mshanguma ikawo mgasimanda sinae nana ya professor wa hatu Abdirman Mohamed Said ikawo harumishi harumu university ya mvuni haku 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 wandu wao rihonda nane bahati ya ukangwa ubanda unasinga shukuri yao marhaba kwezi ya baba sainu nga mjompara mze wangu haji mada mada uharumwae nisi ya babao wa mjuniko ni wode mbujoka huja vano ya jiari nike kalmati shukura watu kufuja malifu وَهِشْمِي وَمَرِيْغْوِي هِنْسِ دَرَجَ سَحَدُ سُلْسِ بِيَا سَلَامُ مِّنَ اللَّهِ تَعَالَى وَرَحْبَتُمْ عَلَيْكُمْ وَتُكُفُوا إِكَا لِدَهُ لَهِجَةَ بُرْسَ لِتَنْغَنِيهَا لُلُدَهُ لَهِجَةَ مْدُمْبُوزِ يَبَنْغُوَ لِنَهُ تُكُفُوا وَهِهِنَا فَمْبَيَا يزودو زاريهون دبان للوينو هاوكاين لنسيا بمباو ya rafwa ni hileda huu na hinyata pursa shafwa tziba ni mbachi ni huu jimlifu hao nrambu wa nro rangwesa hika hozi wane siwabanu rangomado ukaya insi ya bambawa hile liwa ni shuhuli nne usikuwa lilo hudu shanga mwona wa inamna ikawo lida huli nuli lizingiza ya wakari tzile ito doktor waza shukra zaatu hujumani kwezi watukufu marahaba kana mpaka shukra kaila kiasi. Yo wajibu hatuchu. Rienjeze kalibainu kaya mnyezi mgya mjaiza di khair. Na mingenga mina sauti. Ya jofusa ze mpado. Ili lejila hanguli wa sudi huma na honika ono manguha. Wajua ukaya imu maro hamuta ujarano. Basi zolo na jofanya pesi. Mnyezi mwudo mjaiza di khair. Yono njuhebe za hodu wa marhaba. Wakati wabaki wana waha ino wati na uleta. Waliko kapteja mazamoni, ninu mongo ninu ilata hema lege hatu. Simka ushia na kalama. Marisha kumante izo ikawro na ikamama. Nizora ona, marikansi hakuraha.
mais je dois demander à l'on est aussi à l'apura, mais c'est pour tout que j'allais faire, Inch'Allah. Waza Kwezi, Nakarjali Waza, Garçao Samaha, Armam Koba Wamabuku, Waka Envelopu, Yamana Nyadamana, Parwa Shabani Mohamed, Zamana Ikao, Wahe Diaspora, Habahainu Bandar, Ikanza, Ritieze, Juba, Nirahonde Envelopu Kwezi. Shabani Mohamed.